يقول الله سبحانه وتعالى أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا صدق الله العلي العظيم. Katika darasa liliopita tulisikiza matukio matatu yaliyojiri kati ya Nabi Allah Musa na Khudhur baada ya kukubaliana kufuatana na baada ya Nabi Allah Khudri au Khudri kumpa sharti Nabi Allah Musa kwamba akimfuata asimuulize kitu chochote mpaka atakapokuamua yeye mwenyewe kumweleza. Lakini yalipokuwa yale yaliyojiri si mambo ya kawaida, ni mambo ya kutisha, na hata mara nyingine yaonesha ni mambo ya kukiuka mipaka ya sheria, Nabi Allah Musa akashindwa kusubiri. Kwanza ni wakati walipopanda jahazi, kama nilivyoeleza Khudri akaitoboa ile jahazi, Allah Musa zikampanda akamwambia akharaqtaha lituhulika ahlaha, yani waitoboa jahazi ili waangamize watu, mfanya jambo kubwa, imra yani adhiman. Walipotoka wakaenda mbele, fawajada ghulaman faqatala, Khudri akamua. Hapa napenda hii aya ya nyuma muisome uzuri, tutakuja kuijadili kisha. Neno la ghulam kwanza katika lugha ya Kiarabu ni kijana wa umri gani huwa mkuliwa ghulam? Nabi Allah Musa akamwambia Khudri, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, umeua nafsi safi isokuwa na hatia. Khudri akamwambia, si nimekwambia mimi wewe uwezi kusubiri? Khudri amwambia, umeita yambo shay'an nukra, munkari huu sasa. Kule alikuwa ngani ni imra, sasa ni nukra. Wakaenda wakapata ukuta, sio wakaingia kwenye mui, ndai imewashika, wakaomba chakula wakakataliwa. Katika kuzunguka zunguka wakapata ukuta, taabani ruhu yake. Wakamwambia ndo tu ujenge, wakajenga. Allah Musa akamwambia, la ushita la takhatta alayhi ajra, angalau tu tukapata mkate wa kula yani. Ndio Khudri akamwambia, sasa hadha firaqu baini wa baini, sasa mimi na wewe ma'a salam, lakini kabla hatujaepukana sa unabiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, nitakufasiria. Sasa yeye ndo ameanza kumfasiria, amwambia tukianza na la kwanza la kutoboa jahazi, amma safina, ama ile jahazi ambayo niloitoboa mimi, fakanat limasakina, kwanza wenye ile jahazi ni watu maskini.
watu hawajiwezi. Hii maskini mufasirina hapa wamekhtalifiana kwamba maskini hii ni maskini ya kifedha ama maskini hii ni umaskini wa power, wa nguvu, yani za kuweza kupambana na ule mfalme dhalimu. Yani watu hawajiwezi. Hawajiwezi vipi? Kujitetea, ama hawajiwezi kiriziki kwamba pato lao liko hapa. Kuna tafsiri mbili ya miskini. Ima kwa mtu miskin kwa maana ya fakir, au miskin kwa maana ya dhaif, mnyonge. Japokuwa waweza kuwa walikuwa wanazo pesa, lakini wakitiwa mbaroni huwa ni maridhia. Kwa hivyo amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahar, au kazi yao ni baharini na pato lao liko kwenye hiyo jahazi, ende wakavue au wasafirishe watu ndio wapate riziki yao wale. Fa aradtu an aibaha, pale nilipoitoboa, unaambia akharaktaha, nilipoifanyia kharq, nilitaka kuitia aibu. Na kutia aibu yamaanisha kukitia kitu upungufu lakini kikabaki, siku kiharibu. Kuna tofauti kati ya kutia aibu na kuharibu. Kukiharibu kitu ni kukikosesha kazi kabisa. Kukitia aibu ni chaweza kuendelea katika kazi lakini kinakuwa na nuksan. Ndio maana ya aibu. Hata katika fikhi kuna mlango waitwa khiyarul aib, kwamba kitu kina aibu, yani kina naqs kiasi fulani. Kama umekwenda kununua shati dukani, ukia ukiliangalia halina zifungo, huvalika lakini lina nini? Lina naqs, lina aibu. Kwa hivyo fa aradtu an aibaha, sikuharibu, ni kuitia aibu. Kwa nini waitia aibu? Kwa sababu wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin, kulikuwa kuna mfalme. Mfalme huyu tabia yake ilikuwa yakiingia majahazi, huliangalia lile jahazi ambalo kwamba ni zuri, lenye sifa mzuri, lisokuwa na aibu, alikiwaambia watu wa maasalam, hili nalitaka mimi, hili nilangu. Kama baadhi ya watawala waliowahi kupita Kenya wakati kulikuwa kukia magari mazuri poti, walikiingia wakitaua likiwa mzuri, ni zuri sana, huambiwa hili nilangu. Sasa wewe mwenyewe utajua wewe, ikiwa bana fulani ni Moi, sio nani anaweza kunena hili ni Gideon Moi, ni nani, hili langu lake. Ndio habari hizi. Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, sio ngao huinunua, atakuwa ghasbi, kwa unyang'anyi, yuwanyang'anya. Sasa mimi nikaitia aibu kuwakomboa. Kwa hivyo kutoboa kule ulokuona wewe kwamba ni kufanya ubaya kwa watu walionifanyia uzuri, yani bali mimi nilikuwa nawasaidia wale. Watakapokuelewa tafsiri hii watanena, watakuja wanambia hasanta bwana, shukrani bwana, kwa hivyo siyafanya jambo ovu mimi. Lakini wao wakati ule walikuwa hawawezi kulielewa kwa sababu ni waraahum. Na hili neno la wara halikutumika kwa maana ya nyuma, kwa maana ya kilugha. Wara limetumika hapa kwa maana ya ni mambo ya ghaib ambayo wao walikuwa hawawezi kuyayua. Lau walikuwa wayayua, wao wenyewe wangetoboa lile jahazi lao. Lakini masala haya ni katika ile kwamba atainahu rahmatan min indina au allamnahu min ladunna ilma. Ndio hiyo al-ilmu laduni, ni ilmu ya ma waraa shahada, ni ilmu al-ghaib. Kwa hivyo wale walokuwa kwenye jahazi wao hawana habari za huyo mfalme wala anayoyafanya huyo mfalme, kwa sababu mambo haya yalikuwa ni waraahum. Lakini Khudri alikuwa ayayua mambo haya,
وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Dalai Musa akiangalia jawabu sawa sawa. Ehe, kijana, umeniulia kijana, kuna nini tena huko? Amwambia wa amal ghulamu, ama ule kijana nilomuua, fakana abawahu mu'minain, wazazi wake wawili walikuwa ni waumini, yani watu wakisawa sawa, babake na mamake. Kijana mwenyewe alikuwa ni mpotevu. Ule kijana mwenyewe alikuwa ni mpotevu, lakini wazazi wake walikuwa mu'minaini khalisaini. Fakhashina, Khudri amwambia tukachelea, an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tukachelea kwamba uovu wa huyu kijana alonao waweza ukawapa wazazi wao ake wawili upotevu na ukafiri. Irhaq, neno irhaq katika Kiarabu ni kitu kinachokuchosha. Mathalan katika lugha ya Kiarabu mtu anaweza kuwa ameketi ukamwambia unani leo unesha tabani, utamwambia laqad arhaqani al-amal, kwamba hiyo kazi ilikuwa ngumu, imenifanya sampuli sampuli, yani imenimaliza kabisa. Ndio maana irhaq ni kukichokesha kitu kwa shida na nini, kwa kiasi kikawa hakina nafasi. Kwa hivyo Khudri anena tukachelea kwamba ukafiri wa huyu kijana, tughyani ya huyu kijana isije ikawa chokesha wazazi wao wawili. Angalia hapo, kuna kitandawili kikubwa hapo katika lugha. Kuna tafsiri sampuli mbili. Kuna mara waifanya irhaq, kidogo mtanisamee ningie katika mambo ya nahau kisha nitayafafanua. Kuna mara waifanya irhaq ni fiili inayonasibisha mafauli mbili. Kwa hivyo itakuwa mafuli ya kwanza ni huma, ni baba na mama, na mafuli ya pili ni tughyana. Na ukifasiri namna hii kwa Kiswahili, maana yake asiwape wazee wake wawili ukafiri, kwa maana atasababisha wazazi wake kuwa nini, makafiri na kuwa matughati. Hiyo ukifasiri ni fiili yenye kutukua mafulu mbili, yani ukafiri wake utapekea mwisho kuwafanya na wazazi wake walio mu'minin watakuwa makafiri na watakuwa matughati. Hiyo ukifasiri kwa maana ya fiili na utaadi kwa mafulain. Ama ukifasiri kwa fiili na utakuwa mafuli moja peke yake, itakuwa tafsiri nyingine, itakuwa tukachelea kijana huyu asiwachoshe wazazi wake. Kwa nini asiwachoshe? Tughyanan wa kufra, itakuwa ni mafulu min ajlihi, kwa ukafiri wake atawachosha wazazi wake, sio wazazi wake watakuwa makafiri. Kuna tafsiri tofauti. Tafsiri ya kwanza, atawafanya wazazi wake nao wawe makafiri. Tafsiri ya pili, atawachosha wazazi wake kwa ukafiri wake, watakuwa wakisononeka na wakiudhika saa zote, kila wakimwangalia, kwa sababu wao watabaki ni mu'minain, lakini kwa kubaki kwao ni mu'minain, wamuona kijana chao amedudumia kwenye ukafiri, amedudumia kwenye utughyan, ni jambo ambalo litakuwa likiwa kera. Kwa hivyo irhaqi watakao kuipata, machofu watakao kuyapata ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tughyanil ghulami wa kufrihi, ni kwa ajili ya ukafiri wa ule kijana na kupotea kwake. Na tafsiri za kupa natija tofauti. Tafsiri ya kwanza ya kufanya kwamba kijana huyu lau ataendelea kuishi atawafanya wazazi wake makafiri kwa ukafiri wake, ataweza kuwa athiri na kuwasaliti. Tafsiri ya pili,
kijana huyo akiendelea na ukafiri wazazi wake watakufa kwa maradhi. Hawatobadilisha dini lakini maudhiko yatabaki kuwa kera. Ili tuheshimu imani yao wazazi hao wawili na wabaki kuishi kwa raha, watatumue huyo kijana. Tukitukua tafsiri ya pili, ili hao wazazi kwa imani walionayo wastahiki hawafai kuteseka, watatumulie mbali huyu kijana ili wasipate kusononeka. Au kwa imani yao hao wazazi wasiwe wakatolewa kwenye hii imani wakawa nini, makafiri, watatumue huyu kijana ili Uislamu wa wazazi wake ufanye nini, ubakie. Tafsiri zote mbili ziko. Kwa hivyo amma al-ghulamu, ama kijana, fakana abawahu, walikuwa wazazi wake wawili mu'minaini, ni waumini. Fakhashina, tukachelea an yurhiqahuma, asiwasababishe wao tughyanan wa kufran, kuutughati na ukafiri, au asiwachoshe wao kwa ukafiri wake na utughati wake. Faaradna, tukataka an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, tukataka mola wao awape kijana mwingine, hata uyafe, watapata mimba, watapata kijana mwingine. Na riwayati zatuambia walipata mimba ule mama, na kaza kijana mwanamke. Kijana mwanamke ule alikuwa mama wa manabii 70. Kijana mwanamke ule alozaliwa wa pili alizaa katika bani Israila 70 nabiyan, vile alivyokuwa mama mwema alitoa katika tumbo lake zijana 70. Riwayati zatuambia namna hiyo, Qur'ani haikutuambia, lakini Qur'ani yatuhakikishia kijana huyo atakuwa msafi atakayekuya. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, bora kuliko yeye zakatan, kwa usafi. Na hii ajibiwa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alinena aqatalta nafsan zakiyatan, sultaja neno la zakat, wa huwa nafsi takatifu. Wala alikuwa si takatifu ile, lakini watakaye kumzaa mara ya pili atakuwa khairan minhu zakatan. Si zaka za kutoa hapa, manake tuzeduka fasiri zaka hapa kwa maana ya zaka zile. Zakatan kwa maana ya taharatan, yu maana ya zakat. Ulaombia akatalta nafsan zakiyatan, yani akatalta nafsan tahira, wa yuwa nafsi tahara. La, ambiwa si tahara iyo, bali atakaikuya ndio atakuwa khairan minhu zakatan, wa akaraba, na atakuwa karibu zaidi na kuwa hurumia wazazi wake. Uya ana imani na wazazi wake, na lau ana imani hange sababisha ukafiri wa wazazi wake, hange sababisha kero kwa wazazi wake. Wewe wataondoke, atakuwa atakaukua ni kituzo cha moyo kwa wazazi wake, wakimwangalia wasikia raha. Sitaki kutangulia mambo yatakuwa katika mafundisho, lakini yani wazazi kitu kinachowamaliza ni pale wanapoinua mato wakamuona ule kijana waliomzaa, waliomtarajia kila kitu, amekuwa ni muhuni, amekuwa ni matatizo, kila wakiamka asubuhi ni kesi zake, huwa ni kero, ndio yurhiqahuma. Lakini pale wanapomuona mwanao amekuwa mtu, huwa wakisikia raha katika nafsi zao. Hakuna raha kama ukaunda kitu kikawa. Hata kijana shekhe, ukatengeza yambo tu likawa ya. Ukajenga nyumba tufundi, pengine yaweza kuwa nyumba ya kuketi yeye hana, lakini raha yake ikaupita kana nyumba hii nimejenga mimi. Kabisa, kuna mafundi tele hujengia watu wao hawana nyumba za kuketi, yani dhurufi haziwakubali. Atakwenda atajenga, atapata 400 zake, atarugulisha jana zake. Ana 50 ya kuweka akiba wala yani mpaka apate hapo. Lakini yamtosha yeye raha. Akipita aone nyumba hii liijenga mimi, na pengine ande kuwaonesha watu. Ni raha kuhisi kwamba umekiunda kitu na kimefanya nini? Kimekuwa. Je, iwapo mwanadamu shekhe, wewe umemzaa mwanadamu ukamuyea ukamuunda na akawa, kesho ukimwangalia mbinadamu katika jamii hushiriwa kwa zanda, kitaka fulani mwangalie fulani,
Uangalia wazazi vile wanavyosikia raha. Naweka kinyume chake sasa. Uangalie lile kero ambalo watakao kuwa nalo wale wazazi. Kijana kwa hivyo sababu ya kuuawa ni hiyo. Ukuta. Amwambia wa ammal jidaru, ama ule ukuta tulioujenga wewe ukataka tupate ujira na ukawa mkali kwamba kwa nini tumekataliwa chakula kwenye mui tumeona kujenga ukuta. Ukuta hatukujengea wenye mui. Ammal jidaru fakana li ghulamain. Ule ukuta ulikuwa ni wazijana wawili yatimain, ambao ni mayatima. Wakana fil Madina, katika ule mui tulokataliwa chakula. Wakana tahtahu kanzun lahuma. Chini ya ule ukuta kulikuwa kuna kanzi yao. Kuna kandi, yani kuna hazina yao. Fasirina wamekhtalifiana, wengine kunena dhahabu, fedha, nini, lakini ni mali. Babao, wazee wao walikuwa wamewaekea na alama ni ule ukuta, ili watakapokukua watakwenda kuzitoa. Kwa hivyo wamwambia wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madina. Wakana tahtahu kanzun lahuma, wakana abuhuma, na babao alikuwa ni mtu wa kheri. Alikuwa tajiri, alikuwa mtu mwema, alikitoa, alikiangalia mayatima wa watu, akiangalia maskini wa watu. Kwa hivyo kile ncha mayatima wake na kile ncha maskini wake, lazima na sisi tumuangalilie mayatima wake. Wakana abuhuma saliha, babao alikuwa ni mtu mwema. Kwa hivyo wastahiki wane pia waangaliwe. Sasa fa arada rabbuka jazaan li salahi al-abi. Ba amwambia Khudri Musa, Mola wako ndio alotaka kwa ajili ya kumlipa baba wema wake. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma. Hawa zijana wasikilie umri wa kuweza kuiendeshea mambo yao, yani wabalighi, wayastakhrija kanzahuma, ili wende wakatoe ile kandi yao, waishi na wao kama wanavyoishi watu. Kwa nini yote hayo? Rahmatan min rabbik, rehma ya Mola wako. Na rehma hii hivyo, ukimwangalia mwanamtu utaangaliwa wako, ukiangalia mayatima wa mtu utaangaliwa wako kesho. Hii ndio sunna ya ulimwengu. Kama tadinu tudanu, unavofanya ndivyo unavofanyiwa. Na yoyote ambaye ataka kufanyiwa atague lile atakalo kufanyiwa kupitia anayowafanyia watu. Hiki ndicho kipimo. Na lao watu wote walikuwa huenda kwa kipimo hiki, kungelikuwa hakuna shida ulimwenguni. Vile unavotaka kufanyiwa. Imam Ali ana hadithi atambia, ij'al nafsaka mizanan. Ijalie nafsi yako ni mizani. Lolote utakufanya, matana watakumwambia mtu kitu, irudia nafsi yako. Lau yeye amenambia jambo hili, tafurahi mimi? Sifurahi, kwa hivyo simwambie. Lau yeye alinifanyia jambo hili, ngalifurahi mimi? Singalifurahi, kwa hivyo na yeye usimfanyie. Hakuna kipimo shekhi kizuri kama nafsi yako. Iweke nafsi yako, uangalie wakati unapotaka kumtendea kitu mtu. Uiulize wewe, uwe munsif lakini na nafsi yako. Taona sipimo utapatikana. Kwa hivyo kama atadinu tudanu. Yule Imam Shafi ana baiti zake anena, man yazni fi baiti nasi yuzna bihi walau bijudrani. Anayekwenda kufanya zina katika nyumba za watu, kutafanywa zina nyumbani kwake hata kama sindani mbomani.
maneno makubwa. Yani kwa kadri unavotaka akhawati zako waheshimike, kwa kadri unavotaka banati zako waheshimike, kwa kadri unavotaka makhalati zako na mashangazi zako waheshimike, ni kwa kadri ya wewe utakavyokuheshimu akhawati za wenzako. Hakuna aloumbwa kwa dhahabu, wengine kaumbwa kwa mtanga. Kila mtu ana nyumba yake, ana familia yake, ana heshima yake, ana sehemu ambazo kwamba ni khatun ahmar, ni red line, hataki ziguswe. Kila mtu anazo. Kwa hivyo wakati unapoona kwamba wewe unapojipatikiti au leseni ya kufanya mambo kwa wengine, kisha ukataka kujipa tena leseni kwamba nyumba yangu mimi ni takatifu, itakuwa leseni hizo hazigawanywi kwa uadilifu, hazendi kwenye ile kama tadinu tudano. Na hapa ndipo tunapo feli sisi. Kwa hivyo angalia Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani mzazi huyu alivyokuwa akihurumia wana wa watu, alivyokuwa akiangalia mayatima wa watu, aliweza kuhifadhiwa mayatima wake kwa kiasi gani. Mungu akamtoa Khudhri na Nabii Allah Musa katika safari, hawakupanga kuya kwenye hunumui, wakaya wakaujenga ukuta kwa sababu tahtahu kanzun lahuma, na Mungu akataka rehma yao iwafikie kwa sababu hao wastahiki rehma kwa aliyotenda baba. Haya ndio mambo ambayo Khudri amwambia Musa niloyafanya. Sasa nafikiri amwambia Nabii Allah Musa, umeelewa sasa kwa nini nimefanya? Lakini nataka kumalizia kuambia, na yote haya sikuyafanya kwa kitwa changu. Wama fa'altuhu an amri, hayo sikuyafanya kwa uamuzi wangu. La, dhalika ta'wilu ma lam tastia alayhi sabra, hiyo ndiyo tafsiri, hiyo ndiyo ta'wili ya kitandavili ambacho hukuweza kusubiri kimalizike. Haya ndiyo mambo yalivyokuwa na kiswa kilipo malizika na Nabii Allah Musa akapata lile alitakalo. Kimezie kiswa cha Nabii Allah Musa na Khudri. Tuingia moja kwa moja sasa kwa yasalunaka andhil karnain. Lakin kuna zitu nataka tuzipige msasa kidogo. Kiswa hiki kama namna zungumzao Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi, anena ni kiswa kimewazungusha zito wa wanazuoni. Ni kiswa kimewazungusha zito wa wanazuoni. Kwa hivyo ikiwa wanazuoni kimewazungusha zito. Nafikiri sijui mimi na wewe tutakuwa hali gani. Kwa nini kiwazungushe zitwa? Kwa sababu kiswa chenyewe cha zaza maswali tofauti mbalimbali. Mathalan, wao wenyewe wametupa maswali, wanena kifikihi, kifikihi kisharia, iko haki gani inaweza kukupatia wewe kukitia aibu kitu cha mtu bila ya idhini yake, eti kesho kitajepwa? Hii fatwa hii yangia kwenye akili, yangia kwenye zipimo. Yani mathalan, wewe unipite na gari lako hapa zuri, sawa, mimi Muislamu mwendani wako, kwa habari nilizonazo mimi
kwamba kuna bopari hokombe hungoja kufanya nini? Kulijepa ilo gari, mi ntoke huku na rungu, nipije ile gari nilivunde kioo. Kisha kuniuliza, bwana, mbona ulivundia gari langu? Kwambia la, nilitia aibu mimi ukenda huko sipate kupokonywa. Uliniomba ruhusa? Wewe watasarafu na mali yangu, Sheikh. Kifikihi sisi tuambiwa tasarufu bimali lghair yahtaju ila idhnihi. Kutasarafu kwa kitu cha mtu mwingine ambao si milki yako, ataka idhni yake kuwa na mna utaka ukua. Kuwa ni ayatullah, kuwa ni marja, kuwa nataka ukua, Sheikh, shati nlangu. Utatoka utokako uyo lirarue tu kwa huja kwamba kuna mtu atanipokonya likiwa nzuri. Sasa bado wasema ni kitu gani kilimpa uwezo Khudri kufanya mambo yale? Kuitobolea ja. Pili, utamuua vipi kijana asokuwa na hatia kwa sababu ya matatizo atakao kuyaeta mustakbal kwa wazazi wake? Au kwa ibara nyingine, utamhukumu vipi mwizi kabla hayajepa? Utoe hukumu mahakamani, umalize, ukate mkono. Kosa haliyatendeka, kuona kadhi atoa judgment, kosa haliyafanya. Tatu, Nabii Allah Musa, ya tatu haina uzito sana, lakini tukitaka pia kuifanya ina tatizo nayo pia. Nabii Allah Musa, au kwa ibara nyingine, wewe swalihina waliyu mina awliya illa, sawa, umetoka utokako ya waamu ataka kutumikia mayatima, alan wasala, itole toa senti zako zote, lakini usiye kunambia na mimi mpishi lazima niitoleshe. Ni uamuzi wangu, minaweza kuomba ujira mimi kama mpishi mathalan, au mimi kama msomeshaji mathalan. Umekuya, wewe toa mtu akheri salihina, lakini je mimi ukiwa kinambiwa na madrasa yangu ya mayatima ntaka wendo kasomeshe, kikwambia ntaka unilipe mshahara, mmefanya mmehitini kifikihi, nimefanya kosa gani? Uloamua kwa mure mwewe, misi kwa mua mure. Kwa hivyo wewe Khudri ndo uloyua habari hizo kwamba tini ya ukuta kuna senti, na senti hizo nza nani? Nza mayatima. Mimi kama Musa siwe habari hizo, mimi ndai nishishie, na nimetoka kwenye mui na hasira, na watu hataki kunipa chakula, umenitia kwenye kazi tu, nakwambia bwana hii kazi tuifanye mimi nitaka ujira wangu. Je, mtu kutaka ujira kwa kazi huwa amefanya makosa? Hata kama kazi ile huwafanyia mayatima? Sasa haya ndio mambo yamewazungusha zitwa maulamai, na maulamai kutaka kuyajibu mambo haya wakagawanyika grupu mbili. Grupu ya kwanza wakataka kuyajibu kifikihi, kama yalivyoitwa kifikihi, na wao wakayajibu kinini? Kifikihi. Wakanena anda kawaidi fikihia tena, kwamba ile kutoboa safina mimbabi takdimi lahami alal muhim, kwamba kukiwa na yambo toto, au wengine wanena kukipambana madhara mawili, moya mkubwa moya mtoto, yurtakabu akhafu dhararain katika fiqhi iko hiyo. Mathalan kuna mambo mawili, huna budi wewe, ima ulifanye hili ama ulifanye hili, na yote mawili nini? Ni madhara, lakini moya madhara yake ni matoto, moya madhara yake ni makubwa. Sharia yakwambia ondosha madhara makubwa kwa madhara matoto. Wamesema Nabii Allah Musa Khudri alitumia zipimo hizi. Kwa hivyo aliona hawa ima watakosa jahazi yote, au wabaki na jahazi na nini? Ina upungufu. Madhara matoto ni yapi? Ni jahazi na upungufu. Kwa hivyo akafanya fartakaba akhafa dhararain, wakatoka kwa mlango huo. Ama masala ya kumuua kijana, wao wakanena
Watu wingi huwatatiza hii aya na neno la ghulam. Lakini ghulam aweza kuwa amebalighi akawa bado huamkuliwa nini? Ghulam. Miaka 15, 16. Kwa hivyo ule si kijana mtoto. Bali alikuwa ni baligh na ni mtu ameritadi. Kwa hivyo ndio akauawa. Ashastahiki kuuawa. Alikuwa ni baligh na ameritadi kwa sababu wazee wake nani? Ni waumini. Sio umetuambia haya wakana abawahu mu'minain. Sasa ukafiri aliupata wa ikiwa wazazi wake wawili waumini wamemzaa Muislamu, huyo ameritadi. Mimi naeleza wanayo yanena. Kwa hivyo huyo alikuwa ameritadi na amebalighi na murtadi huwawa au hawawi? Huwawa. Kwa hivyo lau atawatwa murtadi huyu atawasumbua wazazi wake, Khidra kamua. Ukiwaambia lakini mbona amenena akatalta nafsan zakiyatan? Amenena ni nafsi tohara, murtadi ni nafsun zakia? Si nafsu zakia. Kwa nini amemsifu zakia? Wakujibu, wakwambia na mbona amenena bighairi nafsin? Malizeni haya, amenena akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi. Yani lau alikuwa ni binafsi angeliuawa. Kijana mtoto hana kiswasi. Aya yathibitisha ule ana kiswasi. Kijana ambaye hayabalighi akiua hauawi, hana kiswasi, hana taklifu. Lakini aya imemwambia waiua nafsi takatifu, tena bila kwamba imeua. Maana yake lau ilikuwa imeua ingeuawa. Kwa hivyo si kijana mtoto, ni mtu mzima. Sasa kwa nini wameisifu zakia? Kwa sababu Nabiullahi Musa aliona hana makosa, hakujua mambo ya kwamba ule ni murtadi au kwamba ule ni kafiri. Hayo ni katika ilmu laduni. Umeingia kwenye mui wewe, hata kuingia yao waweza kumuua huyu murtadi, huyu kafiri, huyu Muislamu. Takatufahamu hawakuweko Misri wala wapi, waingia kwenye mipia sura hata kuziona Nabiullahi Musa. Kwa hivyo mujaradi wa kupishana na mtu ambaye ana Khidri amemuua yeye katika zipimo zake, al aslu fi kulli insani an yakuna tahiran. Yeye ametokwa asili kwa mwanadamu ni mtu safi. Ndio ana Khidri ambaye huyo alikuwa ni murtadi. Na huyu katika irtidadi zake angesababisha na wazazi wake. Kwa hivyo hakuwa na kosa Khidri kifikihi, ametabiki hukumu mahala pake. Ama ukuta ilikuwaje akamnyima Nabii Allah Musa kutaka ujira? Kifikihi hana makosa. Wasema la, kifikihi Nabii Allah Musa lazima umjenge ukuta bila ya ndururu kama Nabii Musa. Lakini kwa sababu katika sharia ya Uislamu, katika nidhamu za dola, kuna mali yanaingia moja kwa moja kwa mtawala, lazima yahudumikie. Mayatima lau hawana msimamizi ni jukumu la kiongozi amsimamie. Lau yatima amefiliwa na wazazi wake akawatwa na mali, ni lazima dola iyasimamie mali yale, si khiari. Lakini si mtu yoyote, ni dola, mtawala yani. Na sisi mtawala kwetu akiwa kumtumi huwa nani? Ni yeye. Kwa hivyo Nabii Allah Musa awajibika kuyahifadhi mali ya mayatima, sio kujitolea. Anayejitolea ni mtu wa kawaida. Mimi na wewe leo tuweza kuketi bana, kuna mayatima, ala tufanye ni mchango tuwasaidie. Lakini leo mathalan hapa Amu kuna dola ya Kiislamu, kuna na imam au khalifa. Sio kujitolea, ni wajibu awaangalie mayatima. Na kama kuna mali yake ni wajibu ayahifadhi. Kwa hivyo Nabii Allah Musa alikuwa afanya kazi ya nini? Ya wajibu kulingana na makami yake kama nabii. Lazima ahifadhi mali ya nani? Ya mayatima.
Kwa hivyo ndo akamwambia hufai kutukua ujira hapa. Nafikiri ndio jawabu zilojibiwa kinini? Kifikihi. Nafikiri hii ya tatu haina utata sana, msara kujenga ukuta na nini haina matatizo, na hususa ikiwa huhifadhiwa mali ya mayatima. Kazi iko ya kwanza na ya pili, mambo ya kutoboa majahazi ya watu. Haijibiki kifikihi kiasi fulani. Hata masala ya kukiwa na madhara mawili utapanda dhara moja, hayo yako wewe si kwa mtu. Uwezi kwenda kuingia kwenye mali ya watu, mwate mwenyewe mwenye mali yake angalie akhafu dharare. Kwa ibara nyingine, kuna kawaid fiqhia waweza kujitabikia wewe mwenyewe, huwezi kumtabikia mtu. Huwezi kuzitumia kwa mwingine. Mathalan, sisi tuna kaidatul ittirar. Mtu anandaa muhufa, hakuna chakula, ulioko ni uyusi, ufanya nini? Atakula. Faman idtura ghaira baghin wala adin. Sio, ni kaidatul ittirar. Ni wewe mwenyewe wajitabikia. Huwezi kutukua uyusi ukamlazimisha mtu kula, ukamwambia lakini faman idtura ghaira baghin. La, hiyo yako wewe mwenyewe, na mimi kitaka tatabikisha mimi mwenyewe. Sio uje na wewe unilazimishe mimi. Kwa hivyo masala wewe uko kwenye madhara mawili, moya mkubwa moya mtoto, utataua kupanda toto ni wakati ikiwa mali yako, sio mali ya mtu mwingine. Sio utoke utokako huyo unitobolee jahazi langu. Kwa hivyo haijibiki kifikihi. Na masala ya kunena kijana ni mtu mzima, aya haikubali. Aya yatuambia ni kijana, na atakuwa baada yake awaathiri wazazi wake. Kwa hivyo jawabu za kifikihi hazingii. Jawabu zinazoingia ni jawabu nyingine. Na ndio grupu ya pili nitaisaidia na mifano. Katika huu ulimwengu tunaoishi, na hapa napenda mtulie kidogo, haya ya kiakili sasa zaidi. Katika huu ulimwengu tunaoishi kuna nidhamu sampuli mbili. Kuna nidhamu za kikanuni, kuna na nidhamu za kimaumbile. Wanaita nidhamu takwini na nidhamu tashri'i. Tawapa mifano itakuwa wazi haya mambo. Serikali lau kutagunduliwa mathalan wataalamu wa kisaikolojia, wawe kijana kizaliwa hupekwa kwenye mahala, wakampima, pengine elimu itafika mahala kama hapo, kampima kana huyo utakuwa mwizi kwa kandro, kampima huyo utakuwa levi kwa kandro, pima huyo utakuwa msomi, utakuwa wakili, utakuwa kadhaa. Kisha serikali na haya wale wale watakao kuwa wizi utakao huko, umefahamiana? Wale watakao kuwa ni wauawe, yatakubalika mambo haya? Hayakubaliki. Kwa sababu gani? Ni nidhamu za kikanuni. Wewe wataka kutekeleza kanuni kabla ya kosa, watu hawakubali. Lakini haya tuyakubali kwenye nidhamu takwini tu, kwa ni mfano. Waliyadhu billahi ni mifano mibaya, lakini tunataka kufananua fikra. Mungu asimuonde Muislamu. Amekwenda mtu hospitali, amegunduliwa ana maradhi mabaya, kansa. Sawa? Daktari ameyaona yale maradhi yako kwenye nta ya chanda, lakini yatakuya kuvamia, akaamua alikategu. Tumefahamiana? Ili kwa mustakbal yasiye kumdhuru kwenye mwili. Itakubalika haikubaliki? Itakubalika. Kwenye nidhamu takwini yakubalika katika maumbile. Natia saini wewe, nalikatwa guu. Au imeonekana cell fulani, cell tu ile, cell katika cells zile, ya kiini cha maradhi. Hayayawa maradhi, lakini kimeanda. Kwa mwambia, pata kwa ukate mkono, ili yasie, yakapatiliza hoko, baada ya miaka mitano sita, utakatwa ule mkono, na hakuna atakao kunena umma ndazimu wala umefanya makosa, bali utahesabiwa katika wenye akili. Nafikiri tumekubaliana hapa. Kwa hivyo katika nidhamu takwini
za kubalika hukumu za kutekelezwa mambo ya so, ambayo yatatokea baadaye, lakini katika nidhamu za kikanuni hazitekelezeki. Sasa Khudri alikuwa huenda kimaumbile au huenda kifikihi? Ni nani mwenye sharia hiyo? Sababu Mungu pia katika kuamiliana na sisi huamiliana kisharia na kimaumbile. Mfano, Mwenyezi Mungu aweza kumpa mtu maradhi kwa sababu amefanya makosa, sawa, kama nkibati. Mwenyezi Mungu aweza kumpa mtu maradhi hajafanya makosa, lakini ni kumpa mtihani asikose. Hakuna mambo haya? Hulaumiwa Mungu? Halaumiwi, kwa sababu uko katika nidhamu takwini kimaumbile. Na uwezo aweza kumpokonya mtu mali, akiwa ameona huyu namna anavyokwenda kimali, huyu aweza kufika mahala tanharif, atatoka kwenye dini huyo. Kwa hivyo dawa yake ni kufanya nini? Kumpokonya. Kaya mkasa akafilisika ule bwana, ikawa kufilisika kwake ndio nini, ndio nafuu yake. Na kwa Mungu yatakuwa sawa sawa mambo haya. Sasa Khudri hakwenda kumsomesha Musa fikihi wala tashiri'i. Khudri amekwenda kumsomesha Nabi Allahi Musa al-ilmu al-laduni, ile inaotumiwa na Mungu isoruhusiwa kutumiwa na watu isipokuwa wale waliopewa idhini naomba adhi kama Khudri. Na ndipo mwisho akamwambia wama fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tastati' alayhi sabra. Haya yatoka kwa Mungu si yangu. Kwa hivyo Mungu ndio alotukua uamuzi huu, na alipotukua uamuzi huu hakutukua kisharia, alitukua kimaumbile. Kama daktari anapotukua uamuzi kukikata chanda kisiathiri mwili mzima, kwa hivyo na Mungu alitukua uamuzi kumuua kijana kabla hawayaathirika wazazi. Lakini uamuzi huu unakuwa ni uamuzi wa kupitikiwa, sio nidhamu ya maisha inavyokwenda. Ni mara kama miujiza, ni kutoka katika kanuni za kifikhi. Kwa hivyo tukiweza kuyajibu, tukiyafahamu mambo namna hii, tutakuwa kuelewa uzuri. Kuna masomo dakika tano zilizobaki nitakatuyapite haraka, nimesherehe kwa urefu nyuma. Somo la kwanza katika Kiswahili ambao latufundisha sisi umuhimu wa kuwa na kiongozi katika maisha yako. Hii ni muhimu sana. Na usingoje kiongozi akuzengee wewe, bali mzengee kiongozi. Na pengine mimi nikinena kiongozi aweza kwa fikra zenu zimepiga mbali, situko kwenye siasa wala kwenye nini. Anayekuongoza katika maisha yako ya kibinafsi, kabla huenda kwenye kuvoti wala kwenye nini. Na hii siku hizi mambo mingi yameondoka. Zamani mathalan nikirudi katika tarehe ya Hauza, watu walipokuwa wakienda Hauza kusoma, mbali na walimu 10 watakao kusomesha au 20, lakini ilikuwa kila mwanafundi akiingia alikitagua mwalimu mmoja akawa ndio kaidi wake. Na mara nyingine alikitagua mwenyewe, na mara nyingine alikitafuta mtu akimtaulia, ambaye huwa akimuongoza atasoma vipi, atamnasihi vipi, akinharifa atamuongoza vipi katika umri ule yuwasoma. Mbali wanaokuya sikila kusomeshao ni kiongozi aweza kukuongoza. Sasa mtu aweza kuingia akasomesha akatoka akaingia, lakini wahitaji kiongozi katika kila hatua na katika kila uamuzi utakao kuchukua, ambaye atakuwa advise na aloona mbe kuliko wewe na alopitia khibra hiyo. Kwa sababu mara nyingi waweza kupoteza wakati wako, mara nyingi waweza kukariri kosa ambalo yeye ashalifanya. Kawa wewe umekakawana kukwambia hii usisome, soma hii, uwapoteza wakati wako. Mimi mezisoma hizi, si nzitumie wapi sasa ya
nimeketi hauza, sitaki kutaya maia, mimi shakhsian kuna ulamai katha wa menambia mi kwamba natamani umri wangu wa hauza ulirudi, kuna baadhi ya masomo kama alikuwa sikusoma au nilisoma kiwango fulani tu, kwa sababu nilipokuja kwenye uwanda kufanya kazi nilikuja kuona ninayoyahitaji sio niliyoyasoma mengi, au niliyoyashughulikia zaidi sio ninayoyahitajia. Talan moya anambia mimi karibu miaka 13 nimesoma na hao sikubakisha kitabu cha kusoma, naenda jurumi, mekwenda dahalani, mekwenda sijui nini, ameingia Qatru, amesoma sharhu Ibn Aqili, sharhu Ibn Nadhim, Mughni Labibi, sio nini, mali za zote. Kisha akija katika kuongoza umma ameidhirika kwamba nahau ile hawezi kuitumia isipokuwa tu akiwa yeye ameketi na wanafunzi awasomeshe, lakini umma kama umma hautaki filu madhi wala hautaki filu mudhari, umma wataka mielekeo ya kijamii kuongozwa. Na mimi mara nyingi nikinena maneno haya watu nifahamu makosa, watu unifahamu kwamba mimi huambia watu wasome na hao, au watu huwafahamu kwamba labuda siyui na hao. Tumefahamiana? Na nimepoteza umri kusoma na hao pia. Tumefahamiana? Si kwa kadiri hiyo, lakini naeleza sina hao tu, naeleza mambo mingi. Kwa hivyo kuzengea, angalia Nabii Allah Musa atoka atokako enda kuzengea mtu ambaye atakuwa ni kiongozi kwake katika masala ya nini? Ya elimu. Hiyo ni nukta muhimu. Tusome darasa hapo. Hakuna anaoishi bila kiongozi, na mtu akiishi bila kiongozi yuaishi kama mnyama. Ni hatari. Pili, ni muhimu sana na nimewaambia nitayakumbusha tu. Mbali na bidii zetu katika kusoma, tusisahau kwamba sisi lazima tuwe abdan min ibadillah. Uja tuunde alaka ya taa na Mungu, ina dauri kubwa katika elimu. Tatu, tusomeni kwa ajili ya kutenda, si kwa ajili ya kuyua, si kwa ajili tu ya kuambiwa fulani kigogo, fulani ameshiba, lakini zitendo zake hazina tofauti na ibilisi. Zitendo zake hazina tofauti na nani? Na shetani. La, sio ilmu ya Kiislamu. Linataalama likei naamala. Tutende yale tunayoyasoma. Nne, katika madarasa tunayoyapata hapa, haraka haina baraka. Na mwenye haraka siku zote hapati. Ni lazima ujue unachokitaka ni kikubwa kiasi gani, na kwa kadiri ya ukubwa wake chataka umri wako kiasi gani. Ama mambo ya kukimbia kimbia na kusoma na nini, wewe kwenda umesikiza, umetoka ushakuwa mwana chuoni, huitangaza upijezi yemba, haya itakuwa ni kwenda kuhadaa watu mara nyingi. Na kufahamu kwamba al-umuru marhunatun bi awqatiha, kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Pale ulipo lishughulikie lako, usishughulikie la aliyoyu lako. Haya yako sana haya mambo. Siwezi kuyafafanua wakati umenibana, lakini nitawapa mifano. Wewe wasoma faslul awwal ibtidai au faslul thani ibtidai au awwal mutawassit, wasoma lugha tarika jadida, wasoma nahwul wadhih juzu ya kwanza, ishughulikie nahwul wadhih. Usiwe na haraka na wanaosoma mantiki na nini kutaka kuyua kule hufanywa nini. Yatakuya wakati wake utayashughulikia, lakini hakikisha lile. Sipijane kuangata mijitabu mikubwa. Kuna wengine waza kuwa kufasulu awali watazengia tabu kubwa aliangate. La, kile kitoto ndio chako, na ndio kita kujenga usome kikubwa. Wa ila ukiwa uko katika ibtidai ya wewe mato yako huangalia ya soma wa mutawasito kule. Ukifika mutawasito utakuwa wataka kusoma ya ibtidai ya. Lipo pale utaanza kunyosha mikono huku na huku upati kitu. Lipo pale ukisikida kule utakuwa sina mabadi, sina misingi mizuri. Misingi mizuri uundo wapi? Pale kwenye tarika jadida na kwenye nini? Kwenye ana na anta na huwa, ukafundishwa zile.
zile ndio zinaujenga msingi wa kujua yale makubwa. Kwa hivyo wakati unaposoma ujue kwamba al-umuru marhuna bi awqatiha, kwamba kila jambo lina wakati wake na lilishughulike kwa wakati wako, na usibabaisho ukitoka pale kwa magogoni na ukiketi na wale wanafundi wakubwa ukawasikia mara hutupa mistalahati migumu migumu, isikubabaishe. So wewe angalia kile chako unachokisoma, ukielewe kile kile cha mbee kitakuya. Hiyo ni moja katika kutokuwa na haraka. Si haraka tu ya kuondoka, kuna wengine wana haraka kusoma zitabu zikubwa kabla hawamaliza zitabu zitoto. Tano, tuelewe kwamba kuna mambo katika kipindi fulani tuweza kuyafahamu, kuna na mambo kipindi fulani hatuwezi kuyafahamu. Na tunaoyaweza kuyafahamu tuyafahamu, na tusioyaweza kuyafahamu tuyape wakati. Kilima nielewa uzuri, maneno haya naelekeza kwa wanafunzi zaidi kuliko kwa wengine, kwa sababu kuna baadhi ya fikra za kielimu waweza kufika mahala mwalimu akakwambia subiri, huwezi kuelewa. Sikukimbia. Si kwamba ati mwalimu limemshinda hilo swali. Wala yu alikimbia, lakini amekuona wewe huna misingi ya kuweza kuipokea jawabu ya hiyo swali, akwambia ngoja kisha utakuja kuyafahamu wenye. Sababu haya yataka uwe umesoma mambo fulani na huya yasoma ndio utakuja kuyaelewa. Sababu elimu zaingiliana mara nyingine. Kwa hivyo mambo yana kueleweka na yana na kutoeleweka, na wakati tunaposhindwa kuyafahamu tusijihesabu sisi mvajinga. Kuna saa nyingine huwa bado wakati wa kuyaelewa yale mambo akili mpaka ikue kiasi fulani ileleke. Nyingine katika madarasa ni kwamba wakati tunapokwenda kusoma, nidhamu ni kitu muhimu sana. Hatuwezi kuishi bila nidhamu. Maneno mara nyingi sisi pia tumekuwa wanafunzi na mpaka leo bado tukali wanafunzi. Wanafunzi anao lugha, tusisahau sisi. Kwamba wakinena kwani yeye ni Mungu amekuwa kutupangia hukumu zake hapa? La, nidhamu haipangwi na Mungu, nidhamu hupangwa na binadamu kama wewe, kama Khudri alivyompangia Musa. Kwamba ukinifuata nyama kinya, usinulize lolote. Sawa? Ukiweza kufuata nidhamu utasoma, huwezi kusoma. Na alipovunda nidhamu mara tatu namwambia nenda zako usisomeshe tena. Hakuzini, hakujepa, hakufanya lolote. Amevunda nidhamu iliyowekwa na mwalimu wake. Hii yamaanisha kwamba elimu ya faudha hakuna. Elimu ya kila mtu kwa na kitu chake haiwezi kupatikana. Lazima kuwe na nidhamu, na kukiwa na nidhamu lazima kuwe na muweka nidhamu, na lazima kuwe na mkubwa na mtoto, na lazima mtoto amheshimu mkubwa na mkubwa amsikitikie mtoto. Laisa minna man la yarhamu saghirana wala yuwaqiru kabirana. Kwa hivyo katika nidhamu yawekwa na binadamu, na si lazima iwe na aya wala iwe na hadithi, yatoka kwenye kitwa cha binadamu kulingana na anavyoona maslaha. Na nidhamu ya faradhia kuwe na ukubwa na utoto, na mtoto amtii mkubwa, ndipo mambo yatakuwa yatafaulu. Na ndio Khudri alipokwenda na Nabii Allah Musa. Fikiri umenielewa vizuri sana, siwezi kuzisherehe zaidi hapa. Darasa lingine tunalopata kwenye kiswa kama hiki, wazazi wachangia kiasi kikubwa mustakbali wa vijana zao, na vijana waathiri maisha ya wazazi wao. Ni darasa tulipata kwenye kiswa hiki. Wema wa mzazi, wazazi kwa jumla, baba na mama, unaata athari kubwa kwa vijana, na vijana waata athari kwa wazazi. Nafikiri mambo mwayaona wazi. Mifano yote miwili tumepigiwa. Kijana alokuwa kafiri ambaye alichelewa atawaathiri wazazi wake.
wazazi walokuwa wema walosababisha kuhifadhiwa mali ya zijana zao kwa wema wao. Hapa pia tupata darasa ya kwamba, na hadithi zasema hivyo, katika mambo yanaumaliza umri wa mtu mapema sana ni kuwaudhi wazazi. Kuwaudhi wazazi, ukukul walidaini, ni katika madhambi Mwenyezi Mungu asema huteswa ulimwenguni kabla ya akhira. Kuna madhambi sampuli mbili. Kuna madhambi hayasubiri ya akhira, adhabu yake huanda hapa. Kuna madhambi ni mpaka akhira. Miongoni mwa madhambi ambayo Mwenyezi Mungu hasubiri akhira ni kuwatesa wazazi, ni kuwakosea adabu wazazi. Moja katika athari zake, hadithi zatuambia, ukimuona kijana ni aqul liwalidayhi, mtarajie umri wake ni mfupi. Mtarajie atapata shida hiyo hiyo kwa wane. Haya ni mambo ambayo yanayotajwa. Kwa hiyo watu wawe na hadhari na wazazi, na kuwatii wazazi, na kutounda zipengee za kisharia kwa ajili ya kupambana na wazazi. Kwa ufanya haramu, manake sisi hatuchelewi kuunda zipengee. Lakini Qur'ani imetuambia tuishi nao hata kama si Waislamu, hata kama kakufuru. Ubaba haupokonyeki. Mbabako mbabako, mamako ni mamako, amekusumbukia amekusumbukia, basi kupeke tu kwenye kumwasi Mungu. Lakini haki yao lazima uwape. Haya ni madarasa ambayo sisi tuayapata. Na la mwisho na maliza, mara nyingi watu waweza kuwa maadui kabla ya kukielewa kitu anachokipinga, lakini wakikielewa hutulia. Angalia Nabii Allah Musa hasira zake zote alipoelezewa.